in grade 3. Mama kutotambira majuni ya Dynamos. Chitena na mbira didiji ya hata. Chitena kutotamba. Wuzi mbira ilo nita. Wuzi akato mundruwa. Akato mbwe update. Inga wangu ya zi? Nda ilo haka. Kika shishkuru. Mbani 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 grade 3 mama kutofocus ane kwashi udara. I'm a serious. I'm going to throw it. Da, mnumbo shita wa sayo shanda, haikiwe training. Mesh commissioner takuza kili, ya ini nima grounds minafureji? Ground. Gate jiri, chite muhuma hapa. Para kapi ino utangamu pinda, vatata atula kufilaji, kira mtese, patako kutengu. Uguji, vatenda kutatuzuko, patatukea. Yeah. Vatenda kwa afuwe ilu maji. Tata kwa afuwe ilu, kalista kwa saraji. Kwa afuwe chi, kwa segimosa. I don't know what I'm doing.